Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu wapendwa Mangu TV, na hii leo katika channel ya Pendo Mangu TV tumeandaa somo zuri kabisa kuhusiana na dawa ya asili iitayo mwita. Dawa hii jina lake ni mwita. Mwita au wengine hupendelea kuita mwito na kadhalika. Lakini dawa hizi zipo design mbili. Kuna moja ambayo ni nyeupe hii ambayo watu wengi wamezoea, lakini kuna nyingine pia tutaja kuelezea katika siku zijazo. Hii mwita ambayo ni nyeupe ina asili ya vumbi vumbi fulani hivi ambalo ndani yake ni kama kuna ni vumbi fulani zito zito fulani hivi nyeupe. Tofautisha na nyota au na batini, ukiziweka utajua tofauti isitakuwa. Lakini pia hii mwita ni dawa ambayo inasaidia kwenye kazi nyingi sana. Ila tu wale wote ni kuombe kama bado hujasubscribe, usisahau kubonyeza ma subscribe chini, bonyeza ma kengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindipata kuzituma na kuziweka mtandaoni. Asante. Na hii ni Mangulingwa TV. Ndugu mpendwa, hii dawa ya mwita. Dawa hii ya mwita, hii kwanza yenyewe ni dawa ya biashara. Lakini dawa hii ya mwita yenyewe pia ni dawa ya mahusiano, mapenzi. Nadhani unaelewa eh? Sasa basi, hii dawa ya mwita inatumika kwa kazi nyingi sana. Baadhi ya watu hutumia dawa hii kwa kuchanganya baadhi ya dawa zingine kwa ajili ya kufanya mvuto wa biashara, mvuto wa mwili, au kumuita mtu au kuita wateja. Nadhani unaelewa eh? Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya watu ambao kazi yao kubwa kwenda kufukia vitu katika maofisi ya watu, kwenda kupasua vitu katika maofisi ya watu, kwenda kutupa kitu katika maofisi ya watu. Au pia watu wengine hao kazi yao kubwa kuwafuata watu usiku na kuwachezea na kupakaza uchafu uchafu wao wa kishirikina ili usifanikiwe. Sasa tunaelezea hizi dawa za asili maalum kwamba ukiona mambo yako yamekata tofauti tofauti, basi tumia dawa hizi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu akusaidie katika jambo lako. Kwa hiyo hii dawa ya mwita unaweza kaichukua hii ukachanganya na mafuta ukawa napaka. Lakini ukachukua hii dawa ya mwita ukatumia vile vile kwa kuchoma. Lakini pia unaweza kuchukua dawa ya mwita ukachanganya na chumvi ya mawe ukachoma katika biashara yako, huku unanuiza manuizo maalum kwa kutarajia Mwenyezi Mungu akusaidie. Lakini pia hii dawa ya mwita unaweza kuchukua ukatumia kufusha mwilini mwako wakati utakwenda kwa kazini kwako. Kwa hiyo hii dawa ya mwita ina kazi nyingi sana. Lakini miongoni mwa kazi nzuri zaidi ya hii mwita huwa inachanganywa na baadhi ya dawa maalum, ambazo dawa hizo maalum zinapokuwa zimechanganywa unatumia katika mantiki ya kuomba Mwenyezi Mungu akusaidie hii dawa ipate kukusaidia katika biashara zako, katika mvuto wewe ambaye unataka kuolewa lakini wachumba haupati. Basi tumia dawa hizi huku na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nachoma dawa hii kwa baraka ya dawa hii. Kama mwili wangu umefungwa, umechezewa, umepakazwa nuksi, mwisho wa siku mwili wangu nikikaa na wanaume ambao nawahitaji anioe kihalali zaidi, lakini mwisho wa siku hawanitamani, labda saa nyingine nina nuksi na uchafu mpaka siwanisaidie Mwenyezi Mungu. Simelewa? Na nilivyosema kwa wanaume haimaanishi kwa mnakaa mnazini, hapana. Yaani kwamba kuna wengine wanawake mzuri, kakamia kile dala, au wanaume kijana mzuri mtanashati, lakini hana bahati ya kupata msichana kuoa au mwanaume wa kumuoa. Kwa hiyo fanya jambo hili kwa ajili ya kutaraji radhi Mwenyezi Mungu akusaidie upate ndoa, na ndoa ni nzuri ndugu zangu. Kwa hiyo tumia hii mwita kama nilivyokuelekeza, insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini pia ni kuombe kama bado hujasubscribe, usisahau kubonyeza subscribe chini, bonyeza makengele, weka all notification ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zilizo hapo chini. Lakini pia ukija WhatsApp, elezea kitu unachokusibu kama kuhusu dawa hii, comment hapo chini. Asante. Ah,